sisi tulifanya makosa makubwa. Na makosa tuliyofanya ni kumpatia huyu jamaa jina la Zakayo. Kwa sababu huyu jamaa hana jokes, wala hajui jokes. Anachukulia ule zaka wa Biblia ndo ni yale yale mambo ambayo anakuja kutufanyia sisi hapa kama wa Kenya. Ama sivyo hivyo. Si tunataka aende 2027. Hivi sasa tunaona watu wanasherekea wakisema kwamba baba anaenda AU. Hiyo sisi hatuna tatizo nalo. Sisi tunajua baba ako na maisha kama ya paka. Ako na maisha saba. Na kumuondoa baba katika roho za Wakenya ni ngumu. Baba akiwa Kenya bado atawika. Baba akienda South Africa bado atawika. Baba akienda Italy bado atawika. Popote pale ambapo baba atakapokuwa, baba atafanya nini? Baba atafanya nini? Mimi naomba niweze kukwamilia hapo. Yale mengine tutakwenda kupambana kule katika bunge la kitaifa. Nikurudi Malindi niambie nini watu wa Malindi? Niambie nini watu wa Malindi? Jamani niwaambie na salamu peke yake hata mume sijapata. Ala, karibu mheshimiwa Ruto.